Wapendwa, karibuni sana katika hii channel ya Habari Njema TV ambapo tunawapatia mafundisho siku kwa siku, ambapo Mwenyezi Mungu amekusudia tuweze kuyazungumza mengi hapa. Na kama hujaweza kusubscribe, hakikisha umesubscribe. Haujaweza kulike, hakikisha umelike na umecomment. Kama ni swali tutaweza kukujibu. Kwanza kabisa nataka tuweze kuomba ili niwaelezee mada ya siku ya leo. Tuombe. Tunakuja mbele zako siku ya leo tukushukuru. Angalia niendapo kupeperusha ili fundisho kwa wana wako, nitumie jinsi ulivyowatumia mitume na manabii kufikisha ujumbe wako. Utukuzwe, uinuliwe kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen. Kuanza mada yangu. Je, unaamini chochote kitokeacho duniani kimetabiriwa? Au unaamini chochote kinachokuja kutendeka kimetabiriwa? Kwa nini? Unaposoma kitabu cha Mhubiri 1:9, maandiko yanasema hakuna jambo lipya litendekalo chini ya jua. Yote yalishakusha tendeka. Ni kumaanisha yote yanayotendeka yametabiriwa. Siku ya leo na kuonyesha machafuko duniani na jinsi manabii wa Mwenyezi Mungu walivyoweza kunena kuhusiana na maneno yaliyotendeka mwaka wa 2025 kutoka mwezi wa 5 hadi mwezi wa 11. Kuliweza kupatikana maandamano nchini Kenya. Lakini kwa nyinyi baadhi yenu ambao wameweza kuchunguza, nataka nikudhibitishie maandamano ya kutendeka Kenya peke yake. Wewe pengine ninayeongea nawe sasa hivi, pengine unapenda ukweli, unapenda kuchunguza ukweli. Kwa hivyo karibu sana mpendwa. Tuweze kuendelea kuchunguza maneno mubashara jinsi yanavyoendelea. Sina bundi kuanza ni kudhibitishie machafuko ambayo yameendelea duniani mzima. Hayakufanyika Kenya peke yake, Tanzania peke yake. Yalifanyika nchi mbalimbali za Afrika. Nitakuwa na kuonyesha na kukupa ushahidi. Nikubalie tuingie katika Biblia kwanza, maana msingi wa Mkristo wa kweli ni neno liseme limeandikwa. Nataka nisome kitabu cha Luka 21 mstari ule wa 5. Yesu Kristo kuna maneno anayanena na anatoa utabiri kwamba hili jambo litatendeka. Anasema, na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, walisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yesu anasema. Wakamuuliza wakisema, na wanafunzi wake, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni, msiche mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Ni kweli, kuna Yesu wa Tongarini, kuna Yesu ambao wametokea sehemu za Japani huko, na kuna Yesu wengi, watu wengi wanajiita Yesu. Sasa anasema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Tusiwafuate akina Yesu wa Tongarini. Nataka nikuhakikishie achana na hawa, kuna mwingine atakaye kuja. Nataka nikupe hii habari kidogo kuwe nayo, ambaye atakuwa na ishara ambazo zimenenwa katika Ufunuo ambazo Yesu anaonekana nazo, lakini atakuwa ni mwovu shetani. Maandiko yanasema ataitisha hata moto kutoka mbinguni ukashuka duniani. Tuendelee kusoma hiyo ikuwa mada yetu ya siku ya leo. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana bundi kutukia kwanza. Mtazamaji wangu, nataka tuulizane hili swali. Utakaposikia habari za vita na matetezi usitikisike. Swali nje, ni kipi kinachoendelea hapa Kitui baina ya wa Somali na wa Kenya? Wapendwa, ni nini kinachoendelea baina ya Israel na Iran? Kipi kinaendelea baina ya Ukraine na Russia? Yaani ni matetezi ya vita hapa na pale. Kenya kuna vita ya baina ya serikali na wananchi. Kongo kuna vita baina ya wenyewe kwa wenyewe. Ndugu zangu wapendwa, tusifunge macho. Maandiko yanaendelea kusema hivi. Hapa ndipo kwenye pointi yangu mstari wa 9. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana bundi kutukia. Hiyo nataka nikudhibitishie. Fitina maana yake ni maandamano. Fitina mtakuja kukudhibitishia. Fitina maana yake ni maandamano. The cult. Acha nisome kwa lugha ya Kiingereza ili uweze kuelewa. Nasema, but when you hear of wars and commotions, maandamano, commotions, do not be terrified, and these things must come to pass fast, but the end will not come immediately.
Yesu alishatuarifu kwamba maandamano yatatendeka duniani, nayo kwamba yasiweze kututisha. Lazima yaweze kutendeka, wapendwa. Kwa hivyo tunapochunguza maneno ya unabii tuwe tunalifahamu hili. Nataka tuweze kusoma andiko lingine kisha tuweze kusoma roho unabii, maandiko mawili tu ndio niweze kukuonyesha matukio jinsi yanavyoendelea. Nabii Amosi katika Amosi 5 mstari wa 16 ametabiri hilo. Maandamano yatatokea katika street. Anasema hivi 16 ama Amosi 5:16. Therefore the Lord God of hosts, the Lord says this. Anasema Mungu amesema ili. Mungu ndo kasema there shall be wailing in all streets, and they shall say in all the highway, alas, alas. They shall call the farmer to mourning, and the skillful lamenters to wailing. Kwa ajili ya hayo asema Bwana Mungu wa majeshi, aliye Bwana, kutakuwako maombolezo katika njia kuu zote, nao watasema katika njia zote, ole ole. Nao watamuita mkulima anje kuombolea, nao walio hodari wakulia wanje kuomboleza. Eti there will be wailing in all street. Kutakuwa na maandamano katika street zote. Street zote, si ya Kenya peke yake. Nataka nikudhibitishie sasa hivi jinsi maandamano yalivyotendeka. Wacha nikudhibitishie kabla tusome andiko la roho nabii. Nataka tuingie katika nchi moja ambayo maandamano yaliweza kutendeka. Tuingie katika nchi ya Kenya, angalia mambo yaliyotendeka. Wanatuua. Kwa nini wanatuua? Kwa nini wanatuua? Umeona Kenya jinsi maneno yalivyokuwa. Hiyo ni Kenya sasa. Wewe ambaye unanitazama ukiwa Tanzania, ukiwa pengine Kongo ama sehemu mbalimbali za dunia hii. Iwe ni wapi ama wapi. Hiyo ni nchi ya Kenya iliyotendeka tena mwaka wa 2025. 2025. Ngoja nikusomee roho nabii kwanza, nikuonyeshe matukio yaliyotendeka sehemu mbalimbali za dunia hii. The Prophet, kitabu ambacho kinaitwa Prophet and Kings, kitabu cha roho nabii. Wale walio wa Sabato wanafahamu hili. Ukurasa wa 277 aya ile ya kwanza. Ellen White nasema, the time is at hand when there will be sorrow in the world that no human balm can heal. The spirit of the God is being withdrawn. Disaster by sea and by land fall one another in quick succession. Wakati umekaribia ambapo kutakuwa na huzuni ulimwenguni, si Kenya peke yake, ulimwenguni, ambayo hakuna zeri ya mwanadamu itaweza kuiponya. Roho wa Mungu anazidi kuondolewa, majanga baharini na nchi yanafuatana kwa mfululizo wa haraka sana. Kwa hivyo tunafahamishwa tunapoona haya majanga, haya matetezi ya vita, maandamano, tunafahamu kwamba ni Roho wa Mungu anaondolewa duniani na kwamba Yesu yuaja hivi karibuni. Mpendo, umejiandaa vipi? Umejiandaa namna gani? Acha tuingie katika mada yetu, tuangalie matukio ambayo yametendeka dunia mzima. Tumetazama nchi ya Kenya. Acha tusiende mbali, tupitie hapa kona tu tuingie Marekani. Hebu tazama Marekani jinsi ilikuwa. Multiple vehicles set on fire, covered in graffiti condemning ICE. An electric scooter thrown from an overpass, damaging a highway patrol vehicle, which was then set on fire. Many hundreds descending on the 101 freeway, blocking traffic in both directions. CHP, California Highway Patrol, deployed smoke. They're moving in, trying to push these protesters out. You can see some projectiles. Hiyo ni Marekani ambayo tunachukulia kama superpower, usisahau. Lakini tumepata maandamano yake. Tuingie katika nchi nyingine, nchi ya Togo. Once a rare sight in Togo's capital Lomé, protests are becoming frequent. The government, led by Faure Gnassingbé, banned them 3 years ago.
he's ruled for 20 years. Recent constitutional changes allow him to stay in power for life. Demonstrators want him to go. A crackdown by police and soldiers hasn't kept people off the street. Amnesty International says dozens were arrested and many tortured following demonstrations 3 weeks ago. Angola nayo ndio hiyo barabarani, haijaachwa. Lourenço tem medo! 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 Esse país é nosso! Não podemos o abuso do liberdade! Não podemos aceitar o abuso do liberdade! Nchi kubwa kubwa kama Indonesia nayo ndio hiyo barabarani, yani matetezi ya vita dunia mzima ndio hiyo. Tazama.